kuzunguka, unakuta wawili tu ndo wameiga. Hapo sio sababu ya usambazaji wa teknolojia kupitia kitengo chetu cha Zielu, wala sio kwamba hatukufuata hatua za kufikisha halmashauri ili watumie wataalamu gani kuwafikishia. Hapana, kuna tatizo ambalo nimeliona kweli kwamba tumefanya kazi kubwa sana, lakini tunakosa, tunakata tamaa, yani tunaona kama hatufanikiwi. Mkulima haiji ile teknolojia iliyofanywa na Sari, ni nini kifanyike wakulima waige? Na wapo, nafikiri kule kwenye halmashauri bahati mbaya wapo hapa, wote wanajua kuna tatizo hilo kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatusaidia katika hilo, labda ukishirikiana na walioko chini yako hapo Ulaya, kuhusu wakulima ambao hawaigi teknolojia hata kama ni nzuri namna gani na iko jirani nao. Tunataka kuzungumzia hilo.